mimi nitaenda kuambia watu wale ambao nitakuta. Nitakuta. Hata siku ninafikiria nitakuta watu wengi kiasi hii, nilikuwa nafikiria niliambia Mungu hata ikiwa ni mtu mmoja nitakuta. Unipatie neno lako. Nikiingia uniambie nitawaambia vipi na amenipa. Praise God. Neno la kanisa hili la Bere Young Christian Gospel Church hapa. Sijui kunaitwa Lions. Liko katika kitabu cha Psalms 50 mstari wa 3. Hiyo tu mstari huo tu peke yake. Hiyo ndio nilipetiwa neno la hapa ambalo nitasoma tu na nielezee kwa ufupi pia niongee hapo mengine. Na nitasoma mstari wa 3. Nitasoma kwa Kiswahili, kwa na zoea sana kusoma kwa Kiswahili sana. Okay. Ikiwa kuna mtu atasoma. Anisomee mstari wa 3 Kiswahili kwanza. Maana ninajua Mungu atatubariki. Amen. Zaburi 50 mstari wa 3. Mungu wetu atakuja wala